Wapi mafuta yenu? Wapi duka yenu? Uhuru Kenyatta aliongea, kaongea, kaongea, kaongea. Kikuyu hakusikia. Mama Ngina akasema kijana yangu hawezi tupa nyinyi, hamukusikia. Uhuru akasema Ruto utatawala, lakini saa yako bado, wache mzee atawale, hamukusikia. Saa hiyo Uhuru anakaa Uingereza anakula na familia yake, iko shida. Hoi. Wabunge mko hoi. Vijana hoi. Wazee hoi. Wamama hoi. Hey, mambo ni ngumu hii Kenya. So mnaniona mimi ni mzee. Kwanza kama sijaongea, nataka niongee na mandugu yangu wa Kikuyu na Wajaluo. Ujinga tuachane nayo. Wakale sasa wanalia. Waliambiwa nyumba yao wapige hapo. Juzi nasikia bwana Kitera kiwauliza, wapi mafuta yenu? Wapi duka yenu? Uhuru Kenyatta aliongea, kaongea, kaongea, kaongea. Kikuyu hakusikia. Mama Ngina akasema kijana yangu hawezi tupa nyinyi, hamukusikia. Uhuru akasema Ruto utatawala, lakini saa yako bado, wache mzee atawale, hamukusikia. Saa hiyo Uhuru anakaa Uingereza anakula na familia yake, iko shida. Shida ni ya nani? Sisi. Kwa hivyo leo ninashindwa vile ninasambia nyinyi. Sababu mnaambiwa vitu mnasema. Sasa hii ndio maombi mlikuwa mnatuimbia hapa, maombi. Si uchawi. Hata kama wewe rais wewe ni mjinga ina gani? Mwenye ukitaka watu wakufuate, tafuta maskini yao walikuwa nakupigia kelele kwa barabara. Hii wadosu unachukua hii ma MP, haukuona hao kwa mlango, hawakukimbia wakifuata wewe. Kila mtu alikuwa kwao. Hata hii wabunge hawakumpigia kura. Sisi ndio tulikuwa nafagia barabara. Vijana wanafagia barabara. Vijana walikuwa nafagia barabara wakiambiwa kesho uongozi ni yao. Sasa vijana mnateseka, sisi wazazi tunateseka na nyinyi, tumwapeleke shule, naomba amani ndio tusikizane. Wabunge oye! Wabunge oye! Nataka hii mambo rais asikie kabisa. Huyu ni rais mwenye amelemewa. Na sina hasida ya kuambia yeye. Amelemewa sababu kama angekuwa na akili, hakuna mtu angekuwa kuheshimia saa hii. Kama angekuwa na akili, hakuna mwenye angekuwa anajiita Asimio. Tumebaki kwa Asimio sababu penye watu walikuwa wanatarajia hakuna. Kuliko angalie mwananchi kawaida mwenye anateseka, mwenye analala hoi hoi, aenda kuchukua wabunge nyumbani. Sasa hata wabunge ile wanachukuliwa wamechanganyikiwa. Ndio nasikia mjamaa anauliza dini yake ni gani? Sababu wabunge wenye walienda state kutafuta unga wamechanganyikiwa. Walipokuwa Ujaluoni wakitafuta kura walikuwa naongea na hao wakijaluo. Sasa hiyo kipata hiyo wabunge huko nyumbani wanaongea Kisungu paka ise. Unazindwa hii mama mzee mwenye alipea kura, hii Kisungu alisomea wapi tena? Sababu anataka mkubwa yake ambao ni William Ruto amusikie nyumbani Kijaluo akiongea Kijaluo na kutusi Raila huko nyumbani. Na ninawaambia hii wabunge, kama hawa ni wanaume upande ya Nyanza, kama hawa ni wanaume wamegusa ikatoza mkono, warizai na waseme wanakuja na UDA, waone fumbi Nyanza. Wataona fumbi Nyanza. Sababu hawa ndio wamefanya Ruto akakuwa mjinga. Ruto angekuwa na akili saa hii. Ruto akisema hii ni ng'ombe na ni mbuzi, wanasema ni mbuzi. Wanaenda wanastaka bila Ruto anataka ndio wanasema. Kama tungekuwa na mwanamke ule alitoka Central ambaye alikuwa UDA na akasema wananchi wa kwangu wamekataa nisipige kura hii. Nasema no. Ruto angekuwa amenyoroka laini. Lakini tuko na wanaume na kaa ng'ombe. Wanawake hata sijui wapewe skirt, wafae. Sasa hivi ukienda Nyanza huko unakuta Mjaluo atalienda kutafuta maendeleo. Utafutaje maendeleo na hii serikali ni ya share? Na share yako ya Wajaluo kuna kwa hiyo UDA. Kama wadi ya Rift Valley wajepata share, wewe utapata share wapi? Utapata maendeleo wapi? Wadi ya Central wanalia, wako na shida. Watapata maendeleo wapi? Wewe Mjaluo utapata wapi? Na nimekasika sana kuhusu Wajaluo kwanza. Hii wakubwa. Wajienda. Mtu mkubwa, rais angekuwa na akili, kuchukua tu uongozi hivi angetafuta hii takataka hii tunaona hapa. Sasa hii Kenya ingekuwa na amani. Na yeye alitoka kwenda kutafuta ajenda milionea.
anataenda kutafuta jalango pesa mingi. Aenda kutafuta kidero mwizi na Nairobi akaiva, sasa alikuwa anataka aende kuiva si uniliu. Homa Bay akanyimwa. Na hii watu wanatumiwa watamalizwa. Angalia kwa gazeti ya leo bwana Cheloba. Mnajua vile alitumika kwa IBC akaiva akaiva akaiva. Juzi tena akatumika kwa mambo ya vyombo vya habari akaiva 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 akaivia akura. Sasa ametupwa kama umbwa. Hivyo hivyo ndio pia Chabokati atatupwa kama umbwa, na hata siku hata na mtu mmoja. Kama iko ndugu yake hapa amwambie. Hatuwezi tezeka sababu ya watu wawili iko na tumbo. Hati Chabokati amefungua mdomo, Cheloba amefungua mdomo, wako wapi saa hii? Kwa hivyo wananchi, mimi naongea kama mzee na nimekasirika, nimepeleka watoto shule. Unapeleka mtoto na wewe kwa nyumba, hata msichana akakuja kuambia mzee, nipee 200 siku yangu imefika. Mwingine pia anakuja nipee 200. Mama ndio hiyo mpee 200. Na wewe iko na 300 na itosi hata lunch, itosi hata supper, utafanya nini? Hii ndio serikali fake. Mambo ya kuoana wanawake kwa wanawake, Kibaki alikataa. Huyo alikuwa mwanaume. Uhuru akakuja akakataa. Alikuwa mwanaume. Yeye anaenda nakubali. Paka hiyo mama anatoka Uingereza, Amerika anakuja paka hapa. Akishuka kwa ndege suruali yake tuliona. Mungu alifanya maajabu kwa airport. Round hapa, Tanzania kuna mwanamke anatawala. Na Kenya, Tanzania iko sawa sawa. Hapa kuna wanawake wanaume wanajigamba ndume. Na hakuna kitu wanafanyia wananchi. Sasa hii wakaalewa wanalia. Wakikui walikosea kusikia mambo ya uhuru, wanalia. Sisi tunasoea kulia, tunanyanganyago na kuuawa kama umbwa vile tunaungwa Kisumu hivyo. Lakini watakuja kulipa. Watakuja kulipa. Hatuwezi kubali kuishi kwa nchi ambayo iko mateso kama hii. Hakuna pali iko mateso kama Kenya. Ukienda pande ya shule ni tabu. Enda medical ni tabu. Ukienda security ni tabu. Hii vijana wanapora pora watu, wanapora sababu ya shida. Hii ndio vijana Ruto angechukua kwanza. Apee kazi. Uhuru alikuwa anatoa 500 wakifagia fagia hapa. Akasema Uhuru na hiyo pesa yao. Hata Uhuru nataka na wapee 1000. Yeye hata 50 hawezi pay hiyo vijana. Mtaro hii vijana walikuwa wanapita hapa, wengine wamebeba watoto nyuma wanatembea wanafagia fagia wanatoa toa chafu. Uhuru jioni anapewa 500. Hakuna kabari tulikuwa napigwa wasee hapa chini. Na sasa hata ukipiga kabari mzee, mzee pia amelemewa na shida. Nywele inakuwa nyeupe sababu ya shida kwa nyumba. Mzee unataka kusaidia vitu karibu 100.